dhumuni la kuita hapa ni jambo hili moja tu. Mimi ujue ni mwanaume ambaye na mke wangu huyu mmoja tu, nimeoa mke mmoja, sio Islamu, tunaoaga wake wanne, watano, saba. Lakini mimi naoa mke huyu na mke mmoja. Lakini mke wangu mimi tasa. Wewe unajuaje kama tasa? Mimi nimejua kwa sababu gani? Najua mimi ujue nilivyo kwa form 1, form 2 ni kwa noma wewe. Wewe ni kutasa hivi tu. Hivi wewe unashughulika na kitu gani? Niko chuo. Uko chuo? Sura gani? Sura gani kivipi? Umeniambia uko chuo, sina maana kukuza sura gani? Au chuo chuo cha aina gani? Hapo Kampala. Ah, Kampala, chuo cha Kampala. Basi mimi nijua chuo hichi alifubete se jimu. Hiyo kiasura zuri hiyo, mna kwangu na wanawake wengi. Kwani mimi mzuri? Mimi mzuri hivi? Ndio bao sangu. Unaweza nikasimama kwa sababu ya mimi nikasimama after ba, yani ndio bao sangu. Nikisikia jibu langu ndio jibu langu. Woo, linakuja speed hivi. Kama ng'ombe. Namuogopa. Yaani ni mbwa anakuja speed kama ng'ombe. Shakona mbwa yuko speed kama ng'ombe. Ndio huyo sasa. Ushanelewa lakini. Wala bounce. Eh. Kuna mtu nimemwona uana anapita. Ah. Eh, nenda faster, faster, nenda faster. Ha. Unajua baba yangu mimi unajua kama imerogo vile. Ng'ombe, eh? Oya bro. Bro. Kwani unakojoa? Kwani unakojoa hapo? Sasa brother Hamis nakojoa tu mara moja. Ah, wewe unakojoa hapo. Naongea na wewe ndio unakojoa hapo, eh? Sasa brother si mara moja tu mimi. Sikemea unakojoa sehemu kama hii? Eh? Choo umekiacha unakojoa hapo? Ina maunye. Sasa unisamee tu brother. Ina maunye. Acha masaa. Bro, nitakupiga na chupa. Ah, sawa brother. Hebu kunya hapo. Ah, ina neno. Inama kunya. Inama haya, kunya hapo, inama, inama kunya. Wana we. Wo, mekula maragi. Kwa makubwa kama hivyo. Inakunya. Wewe. Wewe mbona ondoka? Ah, wewe sasa umekunya hapo unaondoka jamani. Najuta kweli kumpa sababu ya kunya mtu anakunya hivi magumu. Sasa aile angekunya sasa mavi magumu. Walisho. Wao njoo. Njoo bana. Bana njoo bana. Basi ndio hivyo. Ana yakojoa kanya kabisa kwa Mungu. Bibi umeona sasa mambo yake huko? Umeamini sasa kama ilibausa mwege ujue. Kama hivi ni wewe. Kipi changu? Action. Naongea kwenye shaisia kiindi. Haya mzade. Eh? Mbebe ni muindi. Mimi muindi lakini sitaki watu wajue kama mimi muindi kausha. Sauti ya chini. Umeshaelewa? Watu wajue nje watu watusikie mimi muindi lakini sitaki watu wajue. Sababu waindi sisi tunaogopaga maskari. Sitaki watu walete maskari bure hapo. Umeshaelewa? Kute.